Ni mimi. Usijali, utakuwa sawa tu. Can you see me now? Usilie. Can you? Nitakupa lifti, sawa? Nitakupeleka mpaka nyumbani, eh? Can you hear me now? I want you to see me. I want you to hear me. Kaumba, kilichokupata wewe kinaweza kumpata yeyote. Hata mimi pia. Siku zote nimekuwa nikikuheshimu mno. Hiyo haiwezi kubadilika. Na tangu leo utapata pia msaada wangu. Hakuna kazi nyingi siku hizi pale ofisini kwetu. Pumzika. Na usisite tafadhali kunipigia simu. Muda wote nipigie. Nitapokea. Muda wote nipigie. Can you? Will you? Can you see me? Can you? Will you? Jamani, pata virusi. Kwa nini mimi? Salama mpenzi? Salama kabisa. Mwasiti anasema ameshaanza tiba ya ARV. Anaendelea vizuri. Boss, mimi na mke wangu tumekwenda kupima. Tumeambukizwa. Siku zote nimekuwa nikikuheshimu mno. Hiyo haitabadilika. Tangu leo utapata pia msaada wangu. Halo Sofia. Safi. Poa. Waweza punguza au kusitisha kabisa miadi yangu ya leo? Asante. Mua gazeti. Hebu nipe nione. Habari. Una lingine? Hili hapa. Yapo mengi tu mzee. Leo press. Uchukue lingine? Samani, imechakaa kidogo. Oh, usijali mzee. Pesa ni pesa tu. Tabagua pesa. Haya magazeti. Leo hayo. Magazeti. Habari. Zingatia wafanyakazi wako ambao wanaishi na virusi. Huna budi kumlindia kila mmoja haki yao, kutokuvujisha habari za kuwepo kwao na VVU. Namna bora kabisa ya kuwasaidia ni kuwashawishi kufika kwa wataalamu katika vituo kama hiki. Hapa watapata kila aina ya msaada wa kimawazo, kimali na pia kiali, matibabu na kadhalika. Na pia kampuni yako haina budi kuamua namna ya kuwasaidia wafanyakazi wenye virusi na kuweka wazi sera ya kampuni kuhusu wenye virusi. Haya ni majina machache ya kampuni ambayo tayari yana sera kama hizo. Ushiriki pia kupambana na VVU. Hutoa huduma ya vipimo kwa wafanyakazi wao na familia zao pia. Kwa hiyo ningekushauri ukutane pamoja nao ili washirikiane uzoefu wao pamoja nao. Tafadhali usisite kuwasiliana nao wakupatie uzoefu na mafanikio yao.
Kwa hivyo mna mawazo gani? Naunga mkono kabisa wazo hilo. Lazima tuwe na sera ya kampuni kwa wenye virusi. Hii itatusaidia mno kuonyesha kwamba kampuni yetu inajali kitaifa na kimataifa. Ni lazima kampuni iwe mfano bora kabisa. Watu wengine wanasema tunawajibika kimaadili tunapozungumzia virusi. Ni sawa. Ni sawa. Bali kinachonipa msukumo mimi ni swala lenyewe. Weekend nilikuwa nafanya utafiti kwenye tarakilishi. Tafiti zinaonesha wazi kuwa sera ya kampuni iliyotengenezwa kumlinda mfanyakazi mwenye virusi na kumhudumia pia ni sera yenye busara kiuchumi, kwani itasaidia kukuza pia uchumi wa nchi kwa kitambo kirefu mno. Mavuno ambayo tutayapata kwa kuwekeza hapo yatakuwa makubwa bila shaka. Nina hakika kifedha ni vyema tu. Mambo Koumba, vipi likizo yako? Salama, tunawe vipi hali yako? Tupo. Karibu Koumba. Peter. Mambo safi? Safi kabisa. Safi, kabisa. Habari zenu? Halo Koumba, mambo vipi? Safi. Koumba, bosi anahitaji kukuona. Okay, naomba ukiwa unaelekea chini uniletee kopi ya hizi. Pia upeleke hizi kitengo cha uwasibu. Samahani kidogo. Karibu. Bora umefika. Peter, si unajua kuwa sherehe ya kuwapongeza wafanyakazi iko karibu? Utakuwa umenisaidia sana ukilishughulikia wewe mwenyewe. Uko huru kufanya maamuzi yoyote na hakuna kipingamizi katika matumizi. Zingatia mipaka ya budget. Samahani, hii ni simu kutoka ng'ambo. Samahanini. Kama mnavyojua, hivi karibuni tumekuwa na mikutano kadhaa juu ya kampuni yetu kuwajibika kuhusiana na wenzetu waishio na VVU. Tunafuata mifano ya makampuni mengine. Tutaanzisha sera ya kampuni inayotambua umuhimu wa wafanyakazi wetu wote. Wafanyakazi wote. Bali kwanza, kuna jambo fulani nataka kushirikiana nanyi wote. Kuna mtu anazitaka fedha hizi? Sawa, njoo chukue. Nimependa kujitolea kwako. Bali kabla sijakupatia fedha hizi, ningependa kukuuliza maswali kadhaa. Fedha hii imechakaa. Bado unaitaka? Sawa tu. Na hii iko kama vile kuna mtu aliandikia kitu, pia imechanika. Bado unaitaka? Ndiyo mzee. Hii hapa ndio kabisa. Utaichukua tu? Hamna matatizo. Vipi? Rafiki zangu, hakuna hata noti moja hapa iliyo nzima. Bali bado mnazihitaji tu, sababu muhimu wake haujabadilika. Basi, vipi sisi? Sisi wenyewe. Mara nyingi katika maisha yetu huwa tumechakaa na watu tudharau bila hiana. Na mara nyingine
mpaka tunapata hisia kuwa hatuna thamani tena. Bali ukweli ni kuwa utu wetu haupungui katika macho ya wale wanaotupenda, na hiyo haibadiliki kamwe. Ukweli utabaki hivyo. Wote sisi tunaweza kuanza upya na malengo yetu tutayafikia, kwa sababu thamani yetu na utu wetu bado uko vile vile. Na lingine, itakuwa vyema tu tukiunda kamati ya kampuni kwa faida ya waishio na virusi. Je, wangapi wanahafiki kati yenu yuko ambaye angependa kuwa mjumbe?